Mpendwa mtazamaji, leo tunaletea juisi ya karoti. Kama mnavyoona, karoti na chungwa hapo ili kuleta ladha nzuri. Ila kuna aina 15 za juisi nitawaletea, ila leo tumeanza juisi ya karoti. Kama ifuatavyo, tunaosha kwanza matunda yetu vizuri. Tunaosha matunda yetu vizuri. Hapo tunaitengeneza karoti, yani tunaimenya, tunatoa maganda ya nje. Tunatoa maganda ya nje hapo. Shatoa maganda ya nje, tutakatakata vipande vidogo vidogo tayari kwa kusaga. Lakini mpendwa mtazamaji, tazama hii channel mpaka mwisho. Tayari hapo kama unavyoona karoti zimemenywa na machungwa yetu tumekata vipande vidogo vidogo, kama unavyoona vimeanza kuvutia. Karoti tayari tunakata vipande vidogo vidogo hapo ili iwe tayari kwa kusaga kama unavyoona. Wakati usisahau kusubscribe, lakini tazama channel yetu mpaka mwisho utaelewa. Hapo tunaweka kwenye jagi letu la kusagia. Na tunaweka karoti, ukiangalia mpaka mwisho utaelewa. Na kama basi angalia mpaka mwisho, subscribe. Muda unaofuata aina ya juisi nyingine utapata, nimesema aina 15. Tumeanza na hii aina ya karoti juice. Kama unavyoona tunaweka sukari hapo kwenye jagi hapo la kusagia, yani blender. Naweka sukari tayari kwa kusaga ili kuleta ladha nzuri kwenye juisi yetu. Basi tunaongeza sukari kidogo kwa sababu matunda yetu hayana sukari. Alafu baadaye tunaweka maji kama unavyoona mpendwa mtazamaji. Hapo tunaweka maji kama unavyoona, tumeshaweka maji yetu hapo tayari kwa kusaga juisi yetu. Hapo tunasaga vizuri kabisa. Imeanza kupendeza jamani, kabla haijasagika. Inavutia. Unavyoona mpendwa mtazamaji, hapo tunasaga. Usisahau kusubscribe channel yetu. Juhudi Mapishi. Like, comment. Hapo juisi yetu tayari tumesaga, sasa tunachuja. Maana matunda yetu yana makapi, kwa hiyo inabidi tuchuje tupate juisi nzuri. Hapo juisi yetu iko tayari kwa kunywewa. Mpendwa mtazamaji, kama mnavyoona ipo kwenye glasi, inavutia na ni tamu zaidi. Karibu katika juisi nyingine, aina nyingine ya juisi. Usisahau kusubscribe na kucomment katika channel yetu Juhudi Mapishi. Karibuni sana.